Mheshimiwa msaidizi wa askofu, Mheshimiwa wakuu wa majimbo, katibu wa idara ya uwakili na miradi, mchungaji Munisi, waratibu wa uwakili katika majimbo yetu, makatibu wa majimbo, wachungaji wenye viti wa kanda zote za dayosisi, pendwa mwezeshaji wetu vile vile Bwana Malia, waandishi wa habari, ninawasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza niseme poleni kwa safari na karibuni sana hapa Uhuru Hoteli kwa mkutano wetu huu wa kipekee sana ulioandaliwa na idara yetu ya uwakili na miradi ya dayosisi kwa makusudi ya kuzungumza masuala kadhaa ya uwakili wetu kwa Bwana, kuzingatia umuhimu wa ujumla wa uwakili tukiwa viongozi, tukitazama hasa yale yanayohusiana na huduma yetu kama viongozi tulio mawakili wa Mungu kwenye maeneo yetu ya kazi kwa ujumla wake. Kwangu mimi ninaona ni heshima kubwa sana, na kwenu pia, tukae tutafakari juu ya wito mkuu ambao Mungu ameweka juu ya maisha yetu kama wachungaji na watumishi wake, kuwatumikia watu wa Mungu. Shukuru Mheshimiwa msaidizi wa askofu tayari kwa kutuingiza kwa somo lile kutoka Injili ya Luka mtakatifu. Kutumika kwa hudumia watu, tena kwa wakati na kwa kiwango. Tufahamu wazi ndugu zangu kuwa jukumu la kiongozi wa kiroho na kiimani ni takatifu na lenye kudai kujitolea kwa nyakati zote, kwa mazingira yote, kwa watu wote bila ubaguzi wa kijinsia, ubaguzi wa kiimani au kiitikadi. Kwa namna yoyote ile, ni wajibu wa kiuwakili ambao unahitaji uelewa wa haraka wa mambo yanayojitokeza kwenye jamii, tukiwa na hekima, bidii na moyo wa huduma kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu, huku tukihusisha na maandiko matakatifu ya Biblia na mafundisho mengine ya kanisa letu kuhusu uwakili kwa Mungu na kwa wanadamu wenzetu. Hivyo tunapokutana leo, ninaomba tutafakari juu ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni jukumu letu la uwakili katika kufundisha na kueneza neno la Mungu. Jukumu letu la uwakili katika kufundisha na kueneza neno la Mungu. Jambo la pili ni jukumu letu la uwakili kama walezi wa kazi ya Mungu duniani. Jukumu letu la uwakili kama walezi wa kazi ya Mungu duniani. Jambo la tatu ni jukumu letu la uwakili katika kupokea, kutunza na kuulinda uumbaji wa Mungu. Kupokea, kutunza na kuulinda uumbaji wa Mungu. Jambo la nne ni jukumu letu la kiuwakili katika kuongeza uelewa wa watu kuhusu haki zao za kidemokrasia. Kuongeza uelewa wa watu kuhusu haki zao za kidemokrasia. Angependa kuweka hapa kwamba ongeza uelewa wao kuhusu haki zao za msingi. Jambo la tano
Ni jukumu letu kutazama jukumu letu la kiuwakili katika kuhimiza na kutetea haki za kidemokrasia za watu wote. Kuhimiza na kutetea kuhusu haki za kidemokrasia, haki za msingi kwa watu wote. Jambo la 6 ni wajibu wetu, jukumu letu katika kuhimiza maboresho katika utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Kuhimiza maboresho katika utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Na jambo la 7 ni jukumu letu katika kuimarisha mafundisho ya uwakili wetu kwa Bwana. Kuimarisha mafundisho ya uwakili. Nianze sasa kuzungumzia hiyo eneo la kwanza. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 19, wote tunafahamu utume mkuu. Tumeitwa kama mawakili wa kufundisha na kueneza neno la Mungu, pale anaposema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wao. Enendeni mkawafanye mataifa yote. Na hii ndiyo core business ya kanisa. Huu ndio wito wetu mkuu. Kwanza kabisa tumeitwa kufundisha na kueneza, kulitangaza neno la Mungu, kwa maana yake Injili. Na Injili, ndugu zangu, ni ujumbe wa matumaini. Injili ni ujumbe wa upendo na wokovu, na ni kupitia uongozi wenu ambapo watu wengi watapata kumjua Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi. Agizo hili, enendeni, linabaki kuwa msingi wa uwakili wa utume wetu kama watumishi wa Mungu. Baadhi ya watumishi wamekengeuka na kuacha kazi yao ya msingi katika sharika zao au makanisa yao na kuingia kwenye mambo mengine kabisa ambayo hayagusi jamii ndani ya kanisa au nje ya jamii kwenye taifa lao. Yale ya msingi yanayowagusa watu. Wito wa kichungaji ninaoleta kwenu, wapendwa wachungaji, lakini wapendwa makatibu wa majimbo yetu, ninyi mkiwa mawakili wa Mungu na kanisa lake, ni huu: kusimamia, kuratibisha, kuhamasisha kwa juhudi zote katika majimbo, katika kanda zetu, ili wachungaji, wainjilisti na wahudumu wote wa neno watambue nafasi yao ya uwakili wao kwa Mungu, kwa kufundisha kwa usahihi na usafi wote neno la Mungu ambalo litaleta mabadiliko kwa waumini na kwa taifa na kuwa na ustawi mzuri. Eneo la pili ni jukumu letu la kuwa walezi wa kazi ya Mungu duniani. Kuwa walezi wa kazi ya Mungu duniani. Kama tunavyosoma kwenye ule waraka wa Mtume Paulo kwa Wakorintho, ule waraka wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 1, anaposema basi mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Wapendwa watumishi wa kanisa, lazima tuelewe nafasi yetu kama walezi wa kazi ya Mungu hapa duniani. Ninyi sio wahubiri tu, bali pia ni watunzaji na watetezi wa imani na mafundisho ya Kikristo na kanisa kwa ujumla wake
mkizingatia mikazo ya Kiluteri. Hapa narudia tena, mikazo ya Kiluteri, mkihakikisha kwamba mapenzi ya Mungu yanatimizwa katika familia, katika jamii na taifa kwa ujumla. Ikiwa sisi tumeaminiwa na kuitwa kuwa viongozi wa majimbo, viongozi wa kanda kwenye kanisa, tuna jukumu la uwakili wa kulea na kutunza mambo yote kwa akili, kwa hekima na kwa busara. Kuwa mkuu wa jimbo, kuwa katibu wa jimbo, kuwa mratibu wa uwakili katika jimbo na kuwa mchungaji mwenyekiti wa kanda katika jimbo. Ndugu zangu, ujue kwamba umepewa kuona kwamba sharika kadhaa chini ya wachungaji wenzako katika kanda, unahitaji kuona kwamba na ujue kwamba eneo hili linatunzika. Walioko katika eneo hili wanalelewa, na ni wajibu wako kuwashawishi watumishi wenzako kutunza siri na mambo ya usuyo kanisa lako na huduma yetu. Msingi wa kuunda kanda, ndugu zangu, katika majimbo, tangu awali tulipoamua kwamba pawepo na kanda katika majimbo kuanzia miaka ile ya 2000 au mwanzoni mwa mwaka 2000 ni ili kwanza ninyi wenyewe kwa wenyewe mpate kusaidiana katika kuandaa mahubiri ambayo yatahubiriwa katika sharika kwa usahihi na usafi wake. Kuandaa kwa pamoja mahubiri yatakayohubiriwa na kufundishwa katika sharika zetu kwa usahihi na kwa usafi wake, na kujiepusha na mafundisho potofu ambayo yanaangaisha sana washarika siku hizi. Nataka sana katika warsha yetu hii tujiulize, je, ule msingi bado upo? Bado upo? Je, mnapokutana na kuzungumza yote, je, yote yanaakisi misingi iliyowekwa au zaidi mnazungumzia mambo mengine? Pili, katika kanda kuna wajibu au kuna lengo lile la kutunzana kichungaji. Pale ambapo tunaona au mnaona mwenzenu amekwenda ndivyo sivyo katika huduma yake, kabla ya jambo au shauri kufika kwa jimbo au kwa diocese, kutunzana. Je, mnatunzana? Je, mnatunziana siri? Mnashauriana? Mnaelekezana kwa upendo na kwa uvumilivu? Na je, mnabebeana mizigo inayowalemea wengine? Mnafarijiana au mnaumizana ndani ya kanda, eneo tu la kanda, au mnasema kila mtu aubebe mzigo wake mwenyewe? Tatu, ni kuona jinsi ambavyo masuala ya umoja wetu kama wanajimbo na diocese yanaweza kutunzika vema katika sharika zetu na kuondoa manunguniko yasiyokuwa na sababu, ikiwa ni uwakili wetu wa kuongoza ibada kama utaratibu ulivyowekwa na kukubaliana kwenye vyombo halali vya maamuzi vya kikanisa. Utoaji na uwasilishaji wa sadaka, michango na taarifa zinazohitajika kwa ngazi za jimbo na diocese. Haya niliyotaja, wapendwa, ni sehemu tu ya wajibu wa uwakili wetu katika kulea kazi ya Mungu kwenye
maeneo yetu tukitumia akili, busara, hekima na maongozi yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria na kanuni za dayosisi yetu. Niombe kuwakumbusha kwamba tujifunze kwa Musa. Musa aliagizwa na baba mkwe wake Yetro kugawa madaraka na kila kundi kulipa kiongozi. Viongozi wa dayosisi na idara zake au majimbo hawawezi kwenda kila usharika au mitaa, bali kupitia kanda tunaweza kufikisha ujumbe muhimu kwa washarika na kupata matokeo makubwa na ya haraka, ikiwa ndani ya kanisa au katika jamii. Na hii, kama mtachukua wajibu wenu huu kwa uaminifu na kuutilia maanani, nataka kusema mguso wake katika jamii au hata ndani ya sharika utakuwa mkubwa sana na utakuwa na matokeo makubwa. Eneo la tatu ni jukumu letu katika uwakili wa kupokea, kutunza na kulinda uumbaji wa Mungu, kama tunavyosoma katika Mwanzo 2:15. Kupokea, kutunza na kulinda uumbaji wa Mungu. Pale katika Biblia twasoma Bwana Mungu akamtoa huyo mtu, akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Wapendwa viongozi wenzangu, mbali na mwongozo wa kiroho, mjue kwamba mnayo vile vile majukumu au mnalo jukumu la kimungu la uwakili katika kuulinda uumbaji wa Mungu. Tunapaswa kutunza mazingira. Tunapaswa kulinda rasilimali asilia. Tunapaswa kuhimiza maisha endelevu kama njia ya kumheshimu muumba wetu. Na itikio kwa Mungu wetu la kutuweka sisi wanadamu kama mawakili katika kutunza uumbaji wake. Wajibu huu bado ni wa muhimu, ningesema wa muhimu sana, hasa katika nyakati zetu hizi. Tunapokutana katika jumuiya, katika mitaa, katika sharika, katika kanda na katika majimbo yetu, tuweke mkazo mkubwa, tena mkubwa sana, katika kutunza uumbaji wa Mungu kuanzia ngazi ya familia. Mazingira ya familia yawe safi. Haya ndio mambo tunaweza tukafanya kule kwenye kanda zetu. Yawe safi. Mazingira ya familia yawe yenye miti ya matunda, yawe na bustani za mboga mboga, mifugo kwa ajili ya kupata chakula na mahitaji mengine. Mazingira ya familia watu wahimizwe na kuonyeshwa ni kwa nini ni muhimu, kwa mfano kuotesha ile miti ya asili. Miti ya asili inakaribia kutoweka. Na kwa kila eneo Mungu ameweka miti ya asili inayoendana na uhitaji wa jiografia ya lile eneo. Sasa naona hatari kubwa sana miti ile ya asili ya maeneo yetu inapotoweka, na hii inachangia sana katika uharibifu wa mazingira. Tuhamasishe watu. Maisha ya viongozi wa sharika na washarika yaakisi kazi ya Mungu aliyofanya ya uumbaji katika ujumla wa maisha, katika akili, vipawa, wakati, injili na mali. Ndio ingekuwa wajibu wetu. Wapendwa viongozi, tathmini ifanyike kwa kila familia
kupitia jumuiya, kupitia sharika, kupitia majimbo, kuona jinsi ambavyo washirika wetu wanatumia rasilimali zilizopo kwenye maeneo yao kwa ajili ya kuendeleza na kuutunza, kuhifadhi uumbaji wa Mungu. Tunatumiaje rasilimali zilizopo? Viongozi tumepewa macho ya kuona zaidi ya wengine, hivyo tunapaswa kushauri na kuelekeza jamii tukiwa mawakili wa Mungu, kulinda uumbaji wa Mungu. Uharibifu wa mazingira, kulima kilimo kisicho na tija kwa kuharibu ardhi, kukata miti hovyo, kuchoma mkaa, kutupa taka hovyo, kwa mfano taka za plastiki, madhara yake. Na hata sasa vyombo vya plastiki vimekuwa kama ndio vyombo tunavyoweza kutumia kwa shughuli nyingi, hata kwenye vyombo tunavyotumia nyumbani, kupakulia chakula, kuwekea chai, vitu vya moto. Na madaktari wametuambia hii ni hatari sana. Tunaelimishaje watu kuhusu matumizi sahihi ya plastiki na kutupa ovyo taka hizi za plastiki? Kuhusu wajibu wetu wa kiuwakili katika kuongeza uelewa wa watu kuhusu haki zao za kidemokrasia. Wapendwa viongozi, zaidi ya hayo niliyotaja juu, tutambue kuwa kanisa na viongozi sio nje ya jamii au nje ya taifa lao. Tutambue kwamba tunalo jukumu la kipekee, kwamba tumeitwa kuongeza uelewa wa watu kuhusu haki zao mbalimbali, mathalan haki za kidemokrasia. Mtu asikudanganye kuwa kanisa liachane au lijitenge na siasa. Siasa ni sehemu ya maisha ya watu unaowahudumia. Maamuzi makubwa ya kijamii yanategemea sana siasa na wanasiasa. Kazi yetu ya kumhudumia mwanadamu kiroho kamwe haiwezi kujitenga au kutengwa na ile ya kumhudumia mwanadamu kimwili. Tusipochukua na kufanya jukumu letu kama viongozi katika masuala ya kisiasa, hasa katika kusaidia jamii na waumini wetu katika kufanya maamuzi, sisi viongozi wa dini, hususan wachungaji, tutajikuta ndani ya kanisa na nje ya kanisa tukidaiwa, kwani tunakuwa hatujafanya majukumu yetu kwa mwanadamu huyu mmoja katika ujumla wake. Katika kufanya jukumu hili, ndugu zangu, nahitajika sana busara katika namna ya kusema, nahitajika busara katika kuchagua, wakati mwingine kukaa kimya, kwani ukimya nao una maana yake, kwani ukimya nao unaongea. Kazi yetu kubwa kushauri, kuonya, kutoa mwelekeo bila kuegemea upande mmoja au kupendelea kundi fulani. Zaidi, ndugu zangu, tutambue kwamba jamii yenye haki inajengwa kwa ushiriki wa watu wake katika nyanja zote za maamuzi. Huwezi kujenga jamii yenye haki na kuzungumzia haki na haki ikatendeka kama watu wake wote, watu hawatashirikishwa katika nyanja zote za maamuzi. Kwa hiyo kanisa lina jukumu la kuwaelimisha watu kuhusu haki na wajibu wao katika
lengo la maisha bora na usawa kati ya wanadamu kwa maendeleo ya taifa kwa ujumla. Na ukajiuliza, wewe kama kiongozi wa dini una nafasi gani? Nenda kasome tu pale Mithali 31 mstari ule wa 8 na wa 9 anaposema, fumbua kinywa chako kwa ajili ya aliye bubu. Kuna ambao hawezi kujisemea. Kuna ambao wanaogopa kusema. Kuna ambao wamenyamazishwa kwa namna moja au nyingine. Anasema uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Watu wanajisikia wapweke na wamefanywa kuwa wapweke kweli kweli, kwa maana hiyo ya kwamba wanaona hawawezi kujisemea. Hawaruhusiwi kujisemea. Na hawana ambaye wanajisikia anaweza kuwasemea au anayetaka kuwasemea. Na mahali pengi mmesikia, je, wabunge tulionao wamewawakilisha, wamewasemea kweli wale waliowachagua? Wamewawakilisha wananchi? Mambo yanayowagusa wananchi ndio wanayoyatetea? Yaani kama wananchi katika maeneo mengine wameachwa peke yao, wewe ndio unaambiwa fumbua kinywa chako. Fumbua kinywa chako, uhukumu kwa haki. Mwisho wa kunukuu kwenye hiyo maandiko katika Mithali. Swali la kujiuliza wapendwa, je, tumetumia vyema nafasi yetu kwa ajili ya masuala haya, au tumebaki tukilaumu tu, tukilalamika tu, wakati nafasi ulikuwa nayo ya kushauri, ulikuwa nayo ya kuelekeza na kusema kwa sauti kubwa masuala hayo, kusemea masuala hayo? Wewe kama mchungaji ulitimizaje wajibu wako? Kwa mfano katika uchaguzi uliopita wa serikali za mitaa, tuliambiana, tukaimizana wenyewe kwamba hebu tuwahimize, tutoe elimu, na hata kama sio sisi wenyewe tutatoa, tuwaalike watu ambao wataweza kuwaelimisha watu kuhusu hizi haki zao za kiraia, haki za msingi na wajibu wao wa kuelimisha. Tumeangalia vizuri na kukaa na kushauriana, kujadiliana kuhusu matokeo yaliyotokea katika chaguzi kama hizi, na tumejifunza nini na tunachukua misimamo ipi? Bado jukumu letu lipo. Kushauri, kuelekeza na kusema kwa sauti kubwa, kusemea kwa sauti kubwa masuala kama hayo ni wajibu wetu. Wewe unayo mimbari ya kufikia jamii kila wiki angalau mara moja au mbili kusemea hayo, na sauti yetu kama viongozi wa dini inasikika na ina upako wa kipekee. Hivyo tusijidharau wala kuacha kupaza sauti zetu, maana utaulizwa, je, nilikuweka kwa ajili ya watu wangu? Je, uliwasemea? Je, uliwashauri? Je, ulikemea? Je, ulielekeza? Hilo lazima, kwa sababu Mheshimiwa msaidizi wa askofu ametuambia hapa kuna kutoa hesabu kwa mujibu wa lile neno kutoka Injili ya Luka mtakatifu. Je, ulisimama nao pale ulipoona wanakanyagwa, haki zao zinakanyagwa? Ulisimama nao? Kumbukeni ndugu zangu viongozi wa dini, wapendwa wachungaji, ninyi
ndio kimbilio pekee la mwisho na lililobaki katika masuala ya utetezi wa wananchi, hasa baada ya kufifishwa kwa asasi za kiraia na kijamii ambazo zinakaribia kupotea sasa. Ninyi ni kimbilio. Tujifunze katika nchi nyingine, nchi jirani, ambapo viongozi wa dini wamesimama katika nafasi zao kwa mambo haya yanayogusa jamii, yanayowagusa wananchi. Na tusikae tu kana kwamba hatuna wajibu, sio wajibu wetu. Ningewaomba sana, wito kwetu mwaka huu, naomba tuwe werevu, tusitende dhambi, bali tufanye maamuzi ya dhati katika kuwaelimisha na kuwashauri pamoja na kuhakikisha usawa wa kidemokrasia ndani ya kanisa na ndani ya jamii vinatiliwa mkazo. Tutambue kwamba mabavu na ukandamizaji wa demokrasia ndio inayozaa chuki, ndio inayozaa mafarakano, ambayo matokeo yake ni kila mmoja kuamua kuwa na utawala wa kikambale. Kila mtu kila mtu unaambiwa anadai kwamba ana ndevu zake, ana sharubu zake. Na jamii ikifikia hapo, basi hakuna ustawi, hakuna maendeleo endelevu, hakuna amani. Ndugu zangu, hatuhitaji kufika huko. Sisi kama wapakwa mafuta tunao wajibu wa kuleta mabadiliko. Mwaka huu tunao wajibu wa ziada. Eneo la 5 ni jukumu letu la kiuwakili katika kuongeza uelewa wa watu kuhusu haki zao za kidemokrasia. Hii sio kurudia, lakini sasa uelewa, watu waelewe haki yangu ni ipi. Na wala usijisikie vibaya unapoingia katika jukumu hilo. Wapendwa watumishi wenzangu, sisi wote ni mashahidi kuhusiana na upokwaji wa haki za watu kwenye masuala ya kidemokrasia, hasa katika chaguzi mbalimbali ambazo zimefanyika na zinazofanyika katika nchi yetu. Upokwaji wa haki za watu. Watu wamejikuta tu, sio wale waliowachagua ndio ambao wametangazwa kwamba ndio washindi. Tumeshuhudia wale wa vyama vya upinzani wakienguliwa, majina yao yakienguliwa kwa sababu ambazo wala hazina mashiko. Kifanyika mambo mengi mengine ambayo ni katika kuhakikisha kuona kwamba haki za raia wapiga kura, haki za wale wagombea baadhi zinapokonywa kwa makusudi kabisa. Hili ni jambo la kukemea na lisilovumilika. Na viongozi wa dini, wachungaji, mnayo nafasi. Niseme tu kuwa wengi wetu tumefumba sana macho na midomo yetu kwa hofu. Tutambue kuwa ni lazima tutangaze na kutetea haki za watu za kidemokrasia. Na mimi nitumie nafasi hii kuwasihi na kuwatia moyo
kuwa fumbua macho na kinywa chako useme kweli, na kweli itakuweka huru. Kanisa linapaswa daima kuwa sauti ya haki, likitetea usawa, haki na heshima na utu ya kila mtu. Na hii inamaanisha kusimama dhidi ya dhuluma ya aina yoyote, ubaguzi wa aina yoyote, ukandamizaji wa aina yoyote unaotishia amani na utu wa binadamu. Katika kitabu cha Nabii Isaya mlango ule wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu za haki, wasaidieni walioonewa, mpatieni yatima haki yake, mteteeni mjane. Huu ni wajibu kwa viongozi wa dini, lakini wajibu pia kwa watawala na wenye mamlaka. Tunataka nchi ibarikiwe, iwe na amani na maendeleo endelevu kama tunavyoweka katika malengo yetu ya maendeleo, mpango ule. Haya tuyazingatie: kutenda mema, kutaka hukumu za haki, kuwasaidia walioonewa na wanaonewa, kuwapatia yatima haki yao, kuwatetea wajane. Maana yake makundi yote ambayo yamesukumwa pembezoni mwa jamii. Kwa sasa ndugu zangu, inaonekana kwamba jukumu hili ni la askofu fulani tu au viongozi fulani tu kadhaa, wengine wakisema tusubiri fulani aliseme au alisemee. Jamii ikifikia hapo, tusipowahamasisha watu wakaona ni jukumu la kila mmoja, basi hatuwezi kufikia hilo lengo la kuwa na jamii yenye ustawi unaomgusa mwanadamu mzima. Nchi hii ni urithi wetu sisi sote, ni Edeni yetu sisi sote. Kwa watu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hatuna nchi nyingine inayotajwa kuwa miliki yetu zaidi ya Tanzania, ndugu zangu. Hatuna. Labda ujiondoe na kutafuta uraia mahali pengine, lakini nchi hii, na hii fahamike na raia wa Tanzania wafahamu, ni nchi yetu na ndio nchi yetu pekee tunayoweza kujivunia na kumshukuru Mungu kwamba ametupa. Kwa muda huu na kwa wakati huu, sauti yetu ndiyo nguvu yetu na mtaji wetu wa kuendeleza haki za kidemokrasia zinazozaa upendo, amani na haki kwa wote. Taifa lisilo na haki kwa watu wake, taifa ambalo upendo unatoweka kila kukicha, matendo ya kikatili yanashamiri kila siku, uvunjifu wa maadili hata ya kiutumishi unaongezeka, tujue kwamba matokeo yake ni vita na ukosefu wa maendeleo kwa taifa. Sisi hatupaswi kufika huko kama nchi za wengine. Tunayo nafasi sasa ya kuelimisha jamii masuala ya haki za kidemokrasia kwa kuzingatia katiba na miongozo iliyowekwa. Eneo la 6 ni jukumu letu la kiuwakili katika kuhimiza maboresho katika utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Kwenye Mathayo mlango ule wa 25 tunasoma maneno haya:
Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo anaposema, kwa maana nalikuwa na njaa mkanipa chakula, nalikuwa na kiu mkaninywesha, nalikuwa mgeni mkanikaribisha, nalikuwa uchi mkanivika, nalikuwa mgonjwa mkaja kunitazama, nalikuwa kifungoni mkanijia. Wapendwa viongozi wenzangu, viongozi wa kiroho, mnapaswa kuhimiza maboresho katika utoaji wa huduma muhimu kwa jamii. Ustawi wa watu unaotegemea upatikanaji wa huduma bora za afya, elimu, maji safi na huduma nyingine za kijamii. Tangu mwanzo wa kanisa, huduma hizi zilitunzika vema sana, na ndio maana tukawa na shule, tukawa na makanisa, tukawa hospitali na vituo kadhaa vya kiuchumi na kidiakonia. Hakuna serikali ambayo inaweza kujitosheleza katika utoaji wa huduma zake bila kushirikisha sekta binafsi. Hakuna. Serikali ikikumbatia kwamba ndiyo itakayofanya kila kitu, itakuwa inajidanganya. Na hivyo kanisa kama mdau mkubwa wa maendeleo katika nchi yetu, tujue kwamba tunao wajibu wa kimaadili kushirikiana na serikali na taasisi nyingine za kiraia kuhakikisha kwamba huduma hizi zinawafikia watu wote kwa usawa, na hasa wale walio katika mazingira magumu. Kwenye maeneo yetu ya huduma, ndugu zangu, dayosisi imewekeza sana, na mara kadhaa wachungaji wameona uharibifu au kuporomoka kwa taasisi ya kanisa iliyo kwenye eneo lake la huduma, na ameshindwa kutoa sauti kwa kushauri au kwa kuelekeza njia sahihi za uboreshaji wa huduma katika taasisi au katika kituo hicho. Niombe tuone kwamba ni wajibu wetu, ninyi mkiwa kama mabalozi kwenye eneo husika, fuatilia maendeleo ya huduma zinazotolewa kwenye kituo hicho au vituo hivyo kwa mustakabali wa maendeleo ya washirika wetu na ya watu wote katika utoaji wa huduma hizo. Atembelea mashule, angalia hali ya mashule ilivyo. Zungumza na diwani, zungumza na mwenyekiti wa halmashauri. Mambo kama hayo ni wajibu wako. Usione hali inadorora au kuna jambo linalokwenda visivyo alafu wewe ukaamua tu kukaa kimya. Na mwisho ni juu ya lile lilotaja, ni wajibu wetu wa kimaadili wa kiuwakili katika kuimarisha mafundisho yenyewe ya uwakili kwa Bwana. Kufundisha. Idara yetu ya uwakili katika ngazi ya dayosisi imeratibisha mkutano huu kwa ajili yenu, ndugu zangu, ili tukitoka hapa tukaendeleze kazi yetu ya uwakili unaogusa vipengele vyote 7 ambavyo nimevitaja hapo juu. Sambamba na hayo, tuhimize na kusimamia mafundisho yetu yaliyo na msingi sahihi wa kibiblia kwa washirika wetu. Wapendwa, si kila unachokiona au kinafanywa na watu wengine kinang'aa. Ambacho kinang'aa ni dhahabu. Vingine ni mapandikizi ambayo yanawapa washirika na Wakristo mahangaiko mengi. Nafurahi kwamba jana katika mkutano wetu wa wachungaji tumezungumza hapa kuhusu utoaji wa fungu la 10. Lakini utoaji wa sadaka ni zingine mbalimbali, jinsi ambavyo mafundisho ya utoaji yameweza kupotoshwa na kuwapa waamini wengi au waumini mahangaiko mengi makubwa ya kiroho. Ni wajibu wetu kama wachungaji tufundishe njia sahihi, uelewa sahihi
wa namna au maana na namna ya kumtolea Mungu. Masuala ya maombi ya kulipia fedha, utoaji usiozingatia maelekezo ya kanisa siku hizi ni kama wimbo wa haleluya ambao kila mtu anaimba kwa sauti yake na kwa njia yake kusudi tu atimize haja zake. Na mara nyingi unakuta ni haja za kibinafsi. Na hapa napenda kuwauliza wapendwa wachungaji, jana mlikuwepo, sihitaji kurudia. Je, ndivyo tulivyofundishwa katika vyuo vya teolojia? Na je, tumekubaliana hivyo? Niombe tuimarishe watu washarika kusimama kwenye misingi ya kanisa letu na misingi ya diocese yetu. Tujifunze kwa wenzetu wa Katoliki ambao hawayumbi kabisa katika hata akija nani. Wao kilichoandikwa kimeandikwa, kilichokubaliwa na kilicho katika maongozi ya kanisa ndicho wanachokifanya. Haya mengine tunatoa wapi? Utambulisho wa mtu, wa kundi, wa dhehebu kama sisi wa Luteri, ni utambulisho wetu, ni jinsi ambavyo tunaweza, na hata heshima, kuheshimika kwake ni jinsi ambavyo tutakuwa tunasimama, tunaonyesha kwamba tunasimamia kile ambacho ndio utambulisho wetu. Na kama mtu mzima na wewe ukiwa ni mtu wa kila upepo ukija wa namna hii unafuata, unakuwa kama kinyonga, hujulikani tena wewe ni nani. Unapoteza heshima yako. Sio kuwa tusijifunze mbinu mpya za watu wa sasa. Hapana, bali hekima na busara pamoja na mapato yetu yatunzike kwa pamoja kuliko kila mtu kufanya analolipenda au analofikiri yeye mwenyewe kwamba ni sahihi. Na mwisho, ndugu zangu, kwa kumalizia, tukumbatie wito huu kwa unyenyekevu na kwa ujasiri mkuu. Tuendelee kuwa nuru na chumvi katika jamii zetu, tukiwaongoza watu katika imani, huku tukitetea haki na ustawi wa wote ndani ya kanisa na nje ya kanisa. Tufanye kazi ya Mungu kwa kujiamini. Mchungaji, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, ondoa uoga. Tambua una nafasi kubwa sana katika jamii, nafasi ya heshima katika jamii. Wewe usije ukawa sehemu ya kudhalilisha nafasi na dhamana ulionayo katika jamii. Wengine wana nidhamu ya uoga au ya kujipendekeza kwa kitambo tu kwa wenye mamlaka, na hivyo kusababisha utendaji usio na matokeo chanya. Wewe unatakiwa kama kiongozi wa kiroho uonekane kama muhimili, mahali ambapo kuna kimbilio, mahali pa kutafuta ushauri pale katika eneo la huduma yako. Tukijiamini na kutenda sawa sawa na wito wetu, Mungu huwa anabariki na matokeo yake yanakuwa makubwa. Wakati wote kama wajoli, naomba tutunzane sisi kwa sisi shambani mwa Kristo, anavyosema katika Waebrania mlango ule wa 10 mstari ule wa 24, na ile tuliyokwisha kusoma ya Korinto wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 1. Tuwapo katika maeneo yetu, tusikilize na kutunza sauti ya kinabii ya kanisa, the prophetic voice, the prophetic role of the church. Tusitafute
tu kuwafurahisha Wakristo, wasikilizaji wetu, wasikilize yale ambayo yanapaka tu mafuta kwenye mioyo yao, lakini hata yale ambayo yanahitaji kwamba pakwaruzwe ili watu wajitambue, yale ambayo hawataki kuyasikia. Kwa mfano, habari ya toba, tuingie kwa kina, ni mambo gani ambayo yanamchukiza Mungu na ambayo yanatendeka na jamii imechukulia poa tu, tukijidanganya kuahidi mtabarikiwa, mtabarikiwa. Jamii, Mkristo mmoja mmoja, kunahitajika radical change ambayo itatuongoza sasa katika kuweza kufurahia na kushiriki yale matunda ambayo yanaweza kupatikana endapo kweli watu watasikia maonyo ya Mungu, kubadilisha mtindo wa maisha, kubadilisha namna ambavyo tunahusiana sisi kwa sisi na jinsi tunavyohusiana na Mungu wetu. Ndugu zangu, ninajua hotuba imekuwa ndefu kidogo. Ninaomba sana kwamba tuweze kupata nafasi ya kujadiliana haya ambayo nimeweka, na kwa hilo nipende kuwashukuru sana kwa kunisikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni.